chino cha chitu cha chitambu te chitia Endobo zirio Kusimu ako Aquafina, only what's essential. Entupe mwese nisiru kuminunga, era, gaga ni mwanuka gona gona kwetu lole iwanga. Botelev Aquafina nusuru kuminuka, kona kusimu kubude muno, tujia kuja kisa, masimu ngasa tukukajia kumala. Atengo yoke nansonga. Ne, ite mwangu, ite mwangu, mwangu hunde. Amanyane joli, NBS Radio chifuti ya nioyo. Nusuru kumi, Aquafina nusuru kumi, aliku simu. Alo, nojami mkula ukubemau. Usanu ikoku uline songe kule sekuchitu uti Jamil. Songe ne sekuchitu uti olukudo ukubena mtu mapaka kuna wakani kule kuizima. Ukudo ukwino. Kuvena mtu mapaka wa? Bambi. Ukubena mtu mapaka kule kuizima. Ukudo ukwino. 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 Kale, kale, tuwe anziza. Alo. Hello. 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 Amanya gone josinzi day. Oh, josinzi day no mkonde. Amanya gone wani baba. Uje ni sibatito. Ensonge kule substitute. Uje la msaku. Kayenze kuba la msaku. Kale tweyanziza munange tula msako. Mukama Katonda akudizeo mukira musecho. Mukuru. Avo deko Mukuru Mwalo libo wawe balo kutuweleza Kali Zalika kuplake nabi tendi Baba nikiri ya yenze nsonga ndeso kikiputi wa Na kanyona libo wa ito double zira Double yaba dati ya chairman 5 Kutuwa milondanga tuenda atuwa mbenga yezira Yari kutuwa mbe no mwishombo la kidago Kali kutumu tabatu usemu Aju usemu Kwekiri baba Kali tuweanze tuweanze Kwen BSFM kwetuli Amaziga Aquafina nusuru kumiloka Kufamu Crumb Beverages Wako leka Pepsi Zese songa Zete gere keka Kani sovirani zuhuli ntua Besi kuatako Echituti cha jitambu tikitia Chiba kuatako Ako kima lobozi Okufamu batu basa chinomo